Hello guys, kama unapata shida ya kuweza kupata over 1.5, basi leo nitakupa mbinu ambayo itakufanya uweze kujua mechi hii ina uwezo kutoa over 1.5. Lakini mbinu hii nitakayokupatia inatoa zaidi ya over 3.5. Ila mimi sasa nakuelekeza wewe kwenye over 1.5 kwa sababu hii itakuwa ina potential kwako, itakuwa ina muda mzuri au tuseme itakuwa ina average kubwa kwenye uchambuzi wako. Kwa hivi vitu vyote ni muhimu sana kuweza kuvitambua. Lakini pia kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata notification pindi nikiposti video nyingine, utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Twende moja kwa moja kwenye strategy yetu. Kwanza kabisa mimi nakuja eneo hili ambalo la sports. Kama hapo zimeshafunguka. Sasa kitu gani ambacho unatakiwa kukizingatia pindi unapoona tayari mechi hizi wamesha pop up kwenye screen yako? Kitu pekee cha kwanza unachotakiwa focus kwenye odd ya 1:30 kushuka chini. Focus kwenye 1:30 kushuka chini, lakini isishuke mpaka 1:18. Hapo nadhani umenielewa vizuri sana. Isishuke hadi 1:18, kwa sababu ikishuka hadi 1:18 hapo kuna vitu vingine sasa ambavyo vinaweza vikaleta mkanganyiko. Mfano, kuna odd huwa zinapewa 1:18, lakini hizo odds kusema kweli hazifanyi vizuri. Sawa, yani zinapewa 1:18, 1:17, 1:16 mpaka 1:20, lakini uhalisia wake huwa hazifanyi vizuri. Labda iwe ni game kubwa, yani hizi timu kubwa za ligi kubwa hizi kidogo inaweza ikakuofa, lakini kama hizi game zingine unakuta ni za kawaida tu alafu imepewa hiyo, mara nyingi huwa zinaletaga usumbufu sometime. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa kuzingatia, hakikisha kuanzia odd ya 1:24 au 1:21 hadi 1:30. Hapo isizidi 1:31, 1:32. Fuata maelekezo ninayokuelekeza. Kuanzia 1:30 kushuka chini hadi 1:21. Hapo utakuwa umenielewa vizuri. Sasa twende tutafute moja wapo ni hii hapa ambayo unaiona hapa, ina 1:21. Sawa? Sasa mimi naingia hapa. Lakini zingatia hiyo iwe nyumbani, isiwe ugenini. Japokuwa ikiwa ugenini pia inafanya vizuri, lakini huwa mara nyingi ugenini inategemea na anayekutana naye, kwa sababu kuna mwingine anakutana naye naye ni mzuri alafu yupo nyumbani kwake, kidogo anaweza kaleta usumbufu katika upatikanaji wa magoli. Sawa? Sasa mimi nazungumzia hii ambayo iko nyumbani, 1:21 hadi 1:30, yani 1:21 hadi 1:30. Hapo katikati ya hii na hii, au kuanzia hii hadi hii, hapa ndipo ufanye hivyo vitu ambavyo nakuelekeza hapa, na kuelekeza vitu ambavyo vitakusaidia sana katika uchambuzi wako wa timu. Sasa baada ya kuona kitu kama hiki, nitakuja kuhakikisha kwanza hili eneo, nitahakikisha huyu mwenzie ana odi 3 kwenda juu. Nitahakikisha huyu mwenzie ana odi 3 kwenda juu, yani hii 2x wa away awe ana odi 3 kwenda juu. Hiyo inakuwa ni nzuri sana. Lakini ikiwa 2:90 sio mbaya. Sio mbaya ikiwa 2:90 sio mbaya, lakini ikiwa 3 kwenda juu ni nzuri sana. Hapo nadhani umenielewa. Alafu utakuja kutazama kwenye eneo la over, manake over 1.5 ni hii hapa. Sasa hii
ina asilimia kubwa mno ya kutoka, japokuwa hii mechi itatoa matokeo haya: goli 4. Yaani matokeo ya hii mechi ni goli 4 kwenda juu, sawa, matokeo. Lakini option ambayo ni nzuri kwako wewe, ambayo utaweka kwa kutafuta roll over au ni odd mbili, basi ni hii hapa, over 1.5. Hiyo ni very clear, itakuwa inakusaidia sana hapo. Ngoja tuangalie nyingine. Kwa sababu nahitaji uhakikishe, yani ninapokupa strategy nataka uhakikishe, je, inafanya kazi kwa asilimia ngapi? Utatoa pia maoni yako. Nyingine hii hapa ambayo nimeiona hapa ni hii. Utatoa pia maoni yako kwenye comment hapo, wewe umeelewaje na unaonaje kuhusiana na hii. Matokeo ya hii match ni hii hapa. Umeona Sasa over 1.5 hapa haipo. Sawa wametoa. Maana yake wanajua kabisa kwamba hii over 1.5 kutoa ni kawaida. Ndio maana wameiondoa. Sawa? Sasa ukiona hivi unaachana nayo, japokuwa mimi hapo nimeichukua, lakini wewe unaachana nayo. Ndio maana huwa napenda watu ambao wananisikiliza kwa umakini, watu ambao wananisikiliza vizuri, huwa napenda sana, kwa sababu najua watapata maelekezo mazuri na yatawasaidia. Nyingine hii ambayo unaiona hapa, twende tutazame hii over 1.5 ipo. Lakini bado hii kwenye kufika goli 4 kidogo itakuwa kama kana ukakasi hivi. Kwa nini? Kwa sababu odd hii ya over 3.5 haitakiwi iwe juu ya 250. Yaani hii odd yake iwe 240, 245, 248 hii. Sawa? Hii odd yake inabidi iwe hivyo. Lakini kama itashuka zaidi ni sawa, lakini kama ikipanda, kama hapa imepanda kama pointi 7, sawa? Kama pointi 7, manake inaweza ikawa na walakini kwamba ikafika goli 4 au zikapungua, zikafika 3. Kwa hiyo hapa kwa wanayeweka over 1.5, yes, yuko vizuri. Sawa? Nyingine ni hii hapa. Kwa sababu nataka nifanye improvement, ni kuonyeshe na ni prove kabisa kwamba hizi odds huwa zinakuwa za aina gani. Kama hapa hii nayo ni vile vile imezidi point 1. Lakini anyway, kwa option hii manake iko salama kabisa. Sasa kwa hapa manake nimepata 1 2 3 4. Timu 4. Japokuwa moja hapa nimeitengenezea, nimechukua ambayo option ambayo wao wameiondoa. Mimi nimechukua ya pili yake. Kwani nimechukua ya pili yake? Kwa sababu ninaelewa hii strategy uwezo wake wa upatikanaji wa magoli. Kwa hiyo ndio maana hii nimeichukua, sijaiogopa. Sawa? Ndio maana nimeichukua, sijaiogopa. Sasa kwa hii maana yake ndani ya wiki moja, nataka nikuhakikishie, kama unafanya account, kama unahesabu kuanzia Jumatatu, Jumanne mpaka Jumapili, ukitumia strategy hii peke yake, na kuhakikishia utabiri utakao feli ni mchache zaidi kuliko utakao kuwa umefanikiwa. Sawa? Utakao feli ni mchache kuliko ule utakao kuwa unafanikiwa. Lakini hivi ni vitu ambavyo kila mmoja anapenda kuvifahamu, namna ya uchambuzi wa hizi timu, kwa sababu tunapitia wakati mgumu sana pindi tunapokuwa tunafanya uchambuzi wa timu. Tunapitia wakati mgumu
sababu zinazofanya tupitie wakati mgumu ni kuhitaji fedha kwa pupa. Hiyo ndiyo sababu nyingine ambayo inafanya huwa tunafanya uchambuzi kwa mihemko na sio kwa kufata takwimu. Kwa hiyo tunatakiwa tufate takwimu, tufate strategy inavyotaka, alafu tuzingatie, tuchukue muda. Yaani usiharakishe tu, hebu chukua muda, jaribu kufuatilia zile ambazo wewe umeziona hizi na uwezo wa kutoa over 1.5 au over 2.5. Fanyia uchunguzi jinsi na watu wanaizungumziaje hiyo mechi, wengine wanazungumziaje hii mechi. Yaani hii inakupa we confidence wakati ambao wewe utakapokuwa unafanya uwekezaji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinavyohitaji umakini zaidi. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video nyingine, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.